Zainab, Zainab, Zainab. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuwa mimi umeoa. Sio nataka kusema hicho. Naomba unisamehe sana mke wangu. Hayakuwa makusudio lako. Unasemaje? Yaani umeoa alafu unaniambia haikuwa kusudio lako. Zainab, Zainab. Mke wangu. Unaenda wapi? Wakati bado tunapata maongezi. Naomba unisikilize japo hata kidogo tu. Ni kweli nimeoa. Lakini nini? Lakini nini Kasimu? Kasimu umeoa. Mimi nimekukosea wapi? Unaenda kunitafutia mke mwingine, mimi nimekukosea wapi Kasimu? Sijui sababu la kufanya ukaenda kuwa mke mwingine. Mimi sikutoshi. Mke wangu. Na leo unajisikia. Ila ni miaka mitatu sasa. Ndani ya nyumba hii. Hatujawahi kupaa. Kumbe. Kwa hiyo sababu ya mimi kutopata mtoto ndani ya miaka mitatu, umeamua kuniolea mke mwingine. Asante Kasimu. Pili mke wangu. Majagogo chooni umeniwekea? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kwani vipi? Bado naeleale au? Mbona ikosesha amani ya moyo lakini? Na kuli za maji ya kuoga umeniwekea chooni kimya. Nini shida? Hivi Doto mume wangu. Kwani wewe na Zai bado kuna kitu kinachoendelea? Kisichoeleweka hapo kipi? Kwamba unajua kabisa kwamba Zai ni shemeji yangu na vile vile ni mke wa rafiki yangu. Bado naeleale. Haya sawa. Maji yako chooni. Kweli? Jo, taniua wewe. Wewe taniua?
Nini wewe? Mtoto kitu na boksi, chaguo langu mini wewe, nipe bila wasi, ewe wangu kipusa, mwenzio nimepagawa, tena nipe bila wasi, nisije changanyikiwa, mtoto taniwa wewe. Mwanangu Zai, mbona mapema utokako kwema? Mama, nimerudi nyumbani kupumzika siku kadhaa. Mumeo ana taarifa hizi kama anakuja kupumzika nyumbani? Lakini mama, mimi hapa ni nyumbani. Unajua kama yeye ni mke wa mtu huwezi kukaa bila ruhusa mume wako. Mama, Kasimu ameoa na ameoa kwa sababu mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Amekuacha? Hapana. Akupendi? Hapana mama. Sasa tatizo nini? Basi ujue mwanangu kuna sababu. Angekuwa akupendi, angekupa talaka. Mami, hata sijui nifanyeje. Mwanangu, kuoa kwa mume wako sio sababu. Ninakushauri mwanangu, rudi kwa mume wako. Mume bado anakupenda. Kama angekuwa akupendi, angekupa talaka. Kwa hiyo mwanangu, rudi. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake. Sawa mama, nimekuelewa. Zainab. Naona mmepoa, usinikate jicho na namna hiyo. Mimi nakujua kabisa wewe una matatizo. Na matatizo yako chini chini kama siafu unafukua hivi, unatengeneza vishimo. Hivi HD, unakumbuka mwaka jana? Unakumbuka Zito alipelekwa polisi, nakumbuka aliachilisha watu wakaachana. Nakumbuka Nakumbuka. Hivi mambo yako kijingaji utaacha lini wewe? Usio unamsema mwanaume mwenzie sasa hivi nimeacha. Yaani umezidi. Wapi nimezidi sehemu ya mwili? Ipunguze sasa. Ipunguze sasa ilipozidi. Unamlazimisha mtu kazidi. Sheikh Kasim, kulikoni? Sio kwema. Kuna nini tena? Zainab yupo nyumbani. Na sijui nani kampa taarifa kwamba mimi nimeoa. HD. Hebu muulize jirani yako anahusika katika hili. Anakusikia. Doto. Hivi unashindwa kuniheshimu mimi? Sawa, naitwa Zito. Ndio kila Zito mnibebeshe. Mengine mniatue yakae chini jamani sasa. Wewe niheshimu mimi ndugu yako. Mimi hata kama hiki kitambi cha unyoya unashindwa na kukiheshimu. Heshimu na familia yangu. Umbea mimi nimekwambia nimeacha. Bado unanizungumzia mambo kama hayo kweli? Lakini Zainab. Lakini nini? Sasa sikilizeni. Kabla ya huu mzozo wenu sijua lakini tukumbuke kwamba huyu mtu amepotea na hatujui saizi matatizo ni mengi. Kuna mamba wanakula watu ovyo mtoni, kuna watu wanachuna figo, kuna watu wengine wanachuna vichwa wanavifanya ngozi za kuambia ngoma. Atakuwa yupo kwenye matatizo. Tunyanyuke tukamtafuta. Sawa. Sasa hivi hamna kuchelewa. HD. Na Sheba sasa upiteni kule, sawa? Dada, eti hapatikani. Mdogo wangu, kwa sasa subiri. Mimi sijui kama naweza kukumili ndoa. Usiku wa kwanza ndoa yangu hajalala humu ndani. Sababu yote ya msingi hakuna. Dada, mimi siwezi dada. Mdogo wangu, kuwa mvumilivu mpaka jioni. Kama hajarudi, una haki ya kufanya chochote. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia dada.
Zainab, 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 Zainab.